basi kwa sababu hajamjua nani Allah. Lakini mwenye kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amma nawalu, kwa hivyo maisha yake yanakuwa raha na amani. Tusikilizeni hadithi aliyosema Rasul sallallahu alayhi wasallam, wapi inapatikana amani na nini maana amani? Amani ay utulivu wa nafsi yako. Man asbaha aminan fi sirri, wa umeamka asubuhi kuna amani, hakuna vita kwenye nchi yako. Muafan fi jasadihi, kwenye mwili wake hana maradhi, yuko tarabbar indahu kute yomi, ana chakula cha siku moja tu. Kwa hivyo Rasul sallallahu alayhi wasallam fakaannama hila fi dunya bihadathiriha, utafikiri huyu kaimiliki dunia yote hii. Kwa hivyo dhiki gani tukuwa nayo wewe? Dhiki gani atakuwa nayo binadamu? Atakuwa na dhiki kama hatujamjua Allah, la ilaha illa Allah. Miaka 23 Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia watu nani Allah, anawaambia watu sifa za mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amma nadu sifatihi, sifa zake sifa gani? Al-Qawi, yeye ndo mwenye nguvu. Ma hada aqwa min Allah, yeye ndo al-Qawi. Ma hada aqwa min Allah, yeye ndo mwenye nguvu, hakuna mwenye nguvu kama yeye. Wa huwa al-Azim, ma hada aqwa min Allah, na yeye ndo azimu mtukufu, hakuna mtukufu kama yeye. Qawi jalla jalaluhu. Alipokuja Abraha huyu mfalme kutoka Yemen, tumtizame Allah subhanahu wa ta'ala utukufu wake. Watoto wangu na ndugu zangu, isikilizeni vizuri hii story, tumtizame nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amma nawalu. Nini kafanya? Alikuja huyu mfalme kutoka Yemen, na yeye kaja ili alibomoe Kaaba, nyumba ya mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amma nawalu. Tuweke mashikio yetu, si kwangu mimi, tuweke mashikio Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tunamzungumzia Allah. Tuziweke akili zetu kidogo hapa, tutulie, tumjue nani Allah. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, na kuleamini kama mtu yoyote hajamjua nani Allah, ataishi hapa duniani na dhiki, hana amani na yuko kwenye maasi siku na mchana. Huyu Abraha katoka na kile ina matembo kutoka Yemen, anakuja wapi? Anakuja kulibomoa Kaaba. Sasa tumtizame nani Allah hapa. Allah hajamletea malaika wa kila namna, la, kamletea nani? Maulama wanasema asghar tayr fil alam, ndege aliyokuwa mdogo kabisa kwenye dunia hii. Asghar tayr fil alam huwa ababil, hakuna ndege aliyokuwa mdogo duniani kama ababil, kidege kinunyo. Allah anaonyesha nguvu zake, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ndege wadogo wamekuja, jeshi la mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amma nawalu, na kila ndege kapewa silaha yake, si mashingan tunazoziona leo sasa hivi papa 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 papa, si hapo na risasi zuri nani na pia hospitali la hawa wanapiga sehemu shabaha, wanapelekwa training pengine miezi mitatu mingine mwaka miaka, hata wajua kupiga shabaha. Lakini hii ni jeshi la Allah, na kaleta videge vinaiu, lakini kila mmoja ana silaha kwenye mdomo wake, vijio na vijio vidogo, lakini vinampiga mtu kwenye kichwa mpaka kwenye utosi, anakatika pande mbili kwenda.
Hajjaji kijiwekile kwenye jabali. Wallahi tumjueni Allah. Hajjaji kupiga jabali wala hajjaji kupiga ardhi. Kinampiga mtu ule pamoja na tena kinampiga ule mtu. Na maulama na wasikia watu na kwa televizion wanasema hajafa tembo hata mmoja. Kwa sababu tembo hawana, hawajafanya dhulma, hawajafanya maasi. Walifanya maasi wale binadamu. Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijarati min sijil faj'alhum ka'asfin ma'kul. Watu wamekwenda na hapa pahala panaitwa nini? Wadi Muhassar. Wapi iko hii Makka? Tunapokwenda sisi Arafat, likaingia liwandani, tunatoka Arafat. Arafat nini maana Arafat? Hapa ndio tukutana Nabii Adam alayhi salatu wassalam na mama yetu Sayyida Hawa. Wamekutana Arafat, kuna jabali na jabali Rahman. Basi tukenda sisi Makka, tunatoka Arafat tunaelekea Muzdalifa, na tukatoka Muzdalifa tunakwenda Rami Jamarat kwenda kupiga mawe. Basi hapo pahala mina sunna unakwenda kidogo unakazana hivi, unakazana hivi. Pahala hapo Wadi Muhassar kama bonde hivi. Huyu ndo Allah. Kaumu Adi wa Thamud wamepigwa vipi hawa? Hawa watu kaumu Adi wa Thamud walikuwa kazi zao, wanamchukua mtende ule kwa mkono mmoja hivi, wanakamata, wanarusha mtende. Mimi sifanyi filimu ya Kihindi hapa. Naelezea hata tumjue nani Allah. Akbar musiba kama hatujajua nani Allah. Hawa watu tutazame nguvu zao. Tuna nguvu gani sisi hapa? Sisi tutazame hali zetu. Uyo mrefu kabisa lakini tuko sio vifupi. Wale kwa mrefu, wale kwa mfupi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala wote sawa sawa. Sisi mizi na Jibril alayhi salatu wasalam kwa Allah sawa sawa. Akbar jabali kwenye dunia na khalfan adam na Sheikh Al sawa sawa. Basi ha, na walikuwa wanajenga nyumba kama wanavyosema ulama Jordan huko Palestine, walikuwa wanajenga nyumba kwenye majabali, wanayapiga majabali kwa mikono. Sisi leo mpaka tulete matrila anakuwa toni mbali iwe inajengwa nyumba kwenye majabali kwa mikono, lakini walitikapa Allah akawapiga kwa upepo tu. Kwa upepo Allah anatumia agent min junudihi, jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala haulisi. Mtu akatikapa anaweza kakaa akawa na wazo kama kupu mpaka akachukua macho haya. الله علم تعلم ان الله على كل شيء قدير. يا ايها الانسان ما غرك بربك الكريم. كنت جاني وكنتكفاني مباك وانا جيونا كلا ساونا بوسكي زمويدة هتاكي كلا ساونا بالنصال هتاكي سوما قرآن هتاكي رجيش حق زواك هتاكي محشم مماك ومباك هتاكي محشم كواك هتاكي مجيك وحشمه هتاكي ناني ووي. Ya ayuha linsanu ma gharraka bi rabbika alkarim. Hizi zote sorto zitulewa kwenye Qurani. Kwa nini imetolewa? Hata tumjue Allah, tumjue nani Allah. Allah haulizwi. Kila siku tunasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna mwingine anakuwa mkubwa kuliko Allah, tusemeni kwa sauti, yupo basi tusioni haya kusema. Imefika daraja leo mpaka mtu anaulizwa yuko mkubwa kuliko Allah, basi anasema ala. Tusemeni hakuna. Huyu ndio Allah. Mangapi anayefanya duniani tunaona haya maradhi yanakuja sasa hivi. Watoto wadogo hawa walikuwa kwa Ulaya na Arabuni wanafikiria kwamba dansi mtu atoke na mask zile. Wao wanaona hakuna binadamu atotoka, kila mmoja ukenda mkono wake kufunika, wanaume na wanawake. Walikuwa na mbwa zamani wa khimar, hawataki sasa wana ibawa, wakataka usitaki. Huyu ndo Allah. Wapi
sasa hivi watu wanakuwa hawaendi mbio. Milioni ngapi za pesa zinatoka kwa maradhi yanakuwa hata yaonekani? Milioni ngapi watu wamekufa sasa hivi kwa jambo dogo tu inaitwa corona, hata jina lake corona. Corona mesi gani kufanya filimu hapa? Si maneno ya kuchekesha, maneno ya kulia. Tujue nani Allah. Kila siku anatajwa mara tano na watu wamekaa kama watu kwa misumari, hawezi kutoka kwenye msikitini. Leo tunaona watu wanafanya maasi leo na hao, tunaomba tutokeni fi sabilillah. La, hii kutoka fi sabilillah wa jamaa tabligh, jamaa tabligh, hakuna jamaa tabligh. Kwanza ili neno hamna jamaa tabligh. Muislamu yoyote ni jamaa tabligh. Mimi nazungumza kwa heshima na adabu, hata kwa kuwa kuna ulama mtabusu mashavu yao, lakini tawaambia kama hawa watu wanafanya maasi leo na hao, hawawezi kusikiliza mihadhara kama tutaendea. Mvuta bangi leo tawao utakao utakupa hutuba hapa atakusikia. Pia kakando kwanza asivuta bangi anavuta. Anataka njeo yakakumbushwe. Lakini sisi tunasema la. Hii jamaa tabligh si kazi yake misikitini, kazi yake nje. Lakini misikitini kwa nini? Ili tunaambizana baada ya kuwa gurupu la watu kumi liwe gurupu la watu elfu kumi. Hii ndio jamaa tabligh. Jana ujuzi siku ya mwanzo tumekuja sisi hapa, watu kawaona wewe unasema hawa watu watatupiga. Tumetoka mimi na huyu Sheikh Abdallah, nyosha mkono wako kwenda kama madua. Onyesha mkono wako unajua. Na yule pale sisi Mungu ni sawa shehe, unaweza kufanya vile kwa. Bora. Mnaojua. Basi tumeendea gurupu, si chini ya 10. Wametupiga wale, Sheikh Abdallah ametupiga, hajatupiga. Bali wamekaa kwa heshima na adabu wanatusikiliza. Lakini shetani anatuambia usizungumze nao. Hawatakupigeni. Umeona nywele zao huko menyoko na kanywele kama jogoo. Na tuwapende walituone huruma. Adhani na adhiniwa hawani msikitini. Sisi tunaona akbar msaada kupelekea mtu chakula. Chakula naam itamsaidia, lakini akbar jambo tuwasaidie, tujisaidie sisi. Vipi aje kwenye hii nyumba? Ndio kama hadithi leo imetolewa. Hii hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ma rawahu rabbihi jalla jalalu, akaitoa ndugu yetu Sheikh Rumi. Kuna mashekhe wengine walitoa mfano, wanasema mfalme yuko nini, mfalme kwenye nchi kapotelewa na mtoto wake kama miaka 6 miaka 10 kapotea mtoto wake. Akasema mtu yoyote atumrejesha mtoto wangu, basi nitampa milioni moja dollars. Milioni moja dollars. Watu watakaa duniani, ndugu yangu, kipenzi changu, salamu alaikum, kif hali, nani ya ndugu yangu? Khalfani, mi khalfani? Tizama mambo, tizama pesi. Allah kanijalia ni muulize khalfani, mi khalfani, la adi, kuwe khalfani, tiwani. Nani? Naam? Baalawi, Allahu Akbar, nendo marafiki zangu juzi na Baalawi. Leo, tumekuja kwa ndoa yote katika sisi. Utapewa million dollars. Anakwambia mfalme, mfalme Sheikh Harith al-Harithi. Anasema mtu yoyote atomrejesha mtoto wangu nitampa milioni moja. Tunafikiria mtu yoyote atakaa Tanzania nyumbani kwake? Kweli kweli sema, sema kwa sababu hataka atakaa. Hakai. Kila mmoja bado atashauriana. Mimi niko tayari tufanye watu 10 sisi tutagawana. Wanazifanya hisabu, ishapata nyumba, hoteli, shamba, wake wanne nitawasaidia. Milioni moja. Tizama sasa mambo yanaanza kusako yote. Mpaka wampate. Wakampata mfalme na furahi na wale watu wa milioni moja. Sasa wewe leo sisi kuna mtu hasali kapotea kuja kwenye hii nyumba ya Maliki al-Muluk, mfalme wa wafalme. Alisema kwenye Qur'an, limani al-mulku al-yawm. Ma mulki ya nani leo? Mali ya nani leo? Limani al-mulku al-yawm? Lillahi al-wahid al-qahhar. Nida
kuokoka. Hii mali yote ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi anasema, "Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab." Kila mmoja atalipwa jambo nafsi, kila nafsi italipwa kwa mambo yanayofanya. Na Allah hadhulumu mtu. Leo umemlisha mtu hasali, anafanya maasi, Allah nini anakupa? Janna si million dollars. Janna. Hii ndio maksudi ya jamaa tablighi. Jamaa tablighi siku ya misikitini wakalala. Hii ni moja katika nukta ndogo. Sasa hivi tunazungumza na nani hapa? Tunazungumza na watu wanaompenda Mwenyezi Mungu, nyinyi tunampenda Mwenyezi Mungu, ndio maana mkaja hapa au sivyo? Sasa wale walio nje, nani wale wale? Kuntum khaira ummati ukhrijat linnas. Sisi umma bora tuende watu. Ni tuambie ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nitakuleta nukta. Hawaburuku tuende jana ni tumwambia. Baada salamu alaykum. Tumeona shababu vijana. Kwa hivyo tumeanza mazungumzo mwisho kuwapelekea baina Simba na Yanga. Mimi nimeondoka mwaka 79 hapa kwenda wapi? Kwenda Oman mwaka 79. Lakini nakumbuka kabla hapo na nilikuwa naipenda Simba na mkumbuka Kibajeni. Namkumbuka Haile Mutacho, namkumbuka Kayode, Jogo, Mabasa, Mambozasa, namkumbuka. Wao wanamwambia kastajabu, kumbe mpawa anayejua haya. Huu ni ufunguo ili niwavue kama nyavu. Samaki anataka hikma, ukataka kumvua mtie chambo. Ha! Au mrushie. Nikamwambia na Yanga kulikuwa kuna Sande Manara akinitaki twana sinani, nakumbuka. Mpaka kuna jina ambalo ndiye tukalitaja Waarabu atashuka. Hatuwezi kulitaja. Kwa Kiarabu ni tusi. Lakini kwa Kiswahili si tusi. Zama lugha zote hizo. Au nitaje mimi? Nitaje ambaye jina hakulikuwa kuna mchezaji wa kisimbuli hapa. Mzee wewe usioni haya. Yupo yupo sema kwa sauti. Simbuli ni kosi. Na tisara msemo cha hapa kule. Hata lahabu kwa kadam. لغتهم هذه كلمه عاليه سموله اسمه هذا اسمه ويلاكو سيبو رجيبو تلقوامبيا ما تسيكيتو متتوانو لا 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 مسلك العلي راشد هتفاني مجيزو ابا يسوغنزو تبويلان يا الله وكاتشيكو انتو تفكيرتو فرنسيسي ومكاتوني ها هي محاضرة تبويلان يا الله بس تبويلان يا الله kwa sababu tunafanyia hikma tuwaletea hapa. Allah anasema yuta alhikma man yasha. Allah subhanahu wa man yuta alhikma faqad utiya khayran kathira. Hakuna kitu kama hikma. Sasa ndugu zenu wanatoka fi sabilillah, sisi tumetoka Oman, tumekhuruji 80. Kuna watu hapa na kwa hiyo wewe unamwona chuma chembamba, unamwona anakwambia alhamdulillah zimin mashallah. Na kila mkwa mke na watoto wanani nafikiri? Mkwa nani, mkwa nani, mkwa nani? Saba nani. Saba nani, mwenye nani, mwenye saba. Alhamdulillah. Allah kusiha na afya, semeni amin. Kwa hivyo, sio kama watu wana wakazi, sasa nani yuko tayari kutoka kwenye da'wa? Maki mani ya mwisho, sisi sote watu tabligh. Sisi leo tutataka watu wale kuwa kwenye mtaa huu. Badi ya wale watu atajenuka mdala madua, atazaha kila siku ndo yeye. Sasa tunakuja kwa rasmi na utakapo sasa tunapata hapa sasa. Tunakupendeni. Kesho sisi tunakwageni. Nani yuko tayari kutoka ofisi bila dawa? Tena mimi wala sisi kae kama mashehe tukasema miezi mingi na nini? Mimi nasema siku tatu. Nani yuko tayari siku tatu kutoka? Baadaye watalaumu kwani jana miezi mingi. Mimi nasema siku tatu. Nani yuko tayari siku tatu? Allahu Akbar. Wanasema Waarabu ukawasikia watu wenye mazakini na sumeridhika. Nikenda kuposewa mimi mfano mwanamke aitwa Maryam, anaulizwa Maryam unatoka Khalfan al-Adawi? Asante. Ndio nataka. Sasa na nyinyi nyote mnampenda Allah, ndio maana mwenye mazakini na mko tayari kutoka pesa ya ndio maana au sio? Allahu Akbar. Kwa jema. Nani inshallah, nani inshallah.
alikuweko tayari inshallah tusiondoke inshallah hata tumalize dua, hata alikuweko tayari tugeni kidogo dakika mbili tatu baada inshallah kumaliza tutafanya dua. Naam, sida alhamis sio kwasi inshallah siku ya alhamis inshallah leo siku ya nini leo jumatatu leo jumatatu leo kuna jumani jumatatu alhamis inshallah baada muhadhara tafanya dua dua zuri Allah turehemu atupe baraka kwenye maisha yetu kujua wakati gani mustajabu dua na kumbuka umoja kulitokozaliwa wazee hawaondoki wakati wa dua yuko kakaa mwenyewe kwenye dirisha kama vipenzi vyangu vilikuwa wote vipenzi vyangu napenda wamekaa wenyewe nikaomba dua basi wako amin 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 raha naomba dua unaambia mwenzako aomba kupe pepo anasema amin na mmoja anaomba aomba kupe pepo anakimbia tizama naam ikawa mtu na dhurufu naam anakwenda nani shaka uko tayari inshallah wako leo nika majina jana jana leo ende shara inshallah ndio hapa inshallah ndio hapa inshallah ndio hapa au baada ya leo tunaambiwa kwa subiri ndio kabisa wewe tayari baada ya leo subiri kwa sababu zile vingine alikule tunataka kuondoka naam shara ndio sana zin baada ya inshallah mtu yuko tayari kwenda pale kuandikisha. Kwa hiyo inshallah baada ya alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam ya halim ya rahim ya rauf ya sattar ya dhal jalal wal ikram ya mannan ya badi'u samawati wal ard ya hayyu ya qayyum ya dhal jalal wal ikram inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حليم يا رحيم يا رؤوف يا ستار يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا الله تبي راحة دنيانا الآخرة تبي أمان دنيانا الآخرة تبي فراحة دنيانا الآخرة تبي صحة شفاء تبي رزقي لك وحلال تجعلي تصفني حرام ما تريد تسمي حلال ما شميرت تسمي حلال بدمويت تسمي حلال ما تبويت تنجي حلال مجويت تنجي حلال يا الله تجمي مجين اسم قويوي وما توفيقي إلا بالله تنجوز من إنجيا لك وكفيت محمد صلى الله عليه وسلم حتى يوم القيامة تبقيت من جنة الفردوس الأعلى فمودنا ما زيتنا ما زيتو نواكي زيتنا وتتويتنا في بن زيتو ننو زيتنا جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم يا الله للناس جميعا يا الله للناس جميعا يا الله للناس جميعا اللهم اجعل اعمالنا خالصه لوجهك الكريم ولا تخرج ارواحنا من اجسامنا الا وانت راض عنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين نكش اشاره نقول سيدياني مش نقول جمره اشاره كيف نقول سكوني اقول سكيتي نتستيريو Mtawa tumeki ya usio? Mtawa, eh? Stereo. Stereo. Stereo masi inaito stereo. Eneo la stereo. Soko ino stereo. Napayua lafini yote. Tumeki ya po. Sidumegelewa. Basi inshallah, anaweza kuja, inshallah haki, anuwa hawezi kuja, anawambia watu, wale nungu zembe na tuka amal, wako wako soko ni stereo. Basi, inshallah, mshapata kwa mzaku. Akaje mtazamo hajaje mtazamo biashara nzuri mbaya nzuri basi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh billahi tawfiq.